with your support, mukinisapoti nyinyi watu wa kaunti ya Kitui kwa kunipigia kura, mimi nitaweza kupunguza shida zile ambazo mnaona nyingi. Kwa sababu nikamaliza ufisadi, nikamaliza wizi wa pesa za umma. Yale mambo ambayo nitaahidi hapa, usiniulize pesa itatoka wapi. Pesa itatoka ile ambayo nitasimamisha wizi. Hiyo pesa ambayo inaibiwa katika kaunti ya Kitui inaweza kusomesha watoto wetu, inaweza kutengeneza barabara, inaweza kutupa dawa, inaweza kufanya chochote tunataka, kwa sababu inatosha. Nasema hivi kwa sababu tunapewa pesa mingi na serikali kuu, lakini it ends up in people's pockets. Wizi, wizi wa mali ya umma, wizi wa mali yenu, ule umezidi katika kaunti ya Kitui. Ufisadi ule ambao umezidi katika Kitui kwa miaka hii kumi, ndio umetufanya tukose services au huduma mbalimbali. Katika mahospitali yetu hayana dawa. Mahospitali yetu inajaa condoms, na sisi hatutaki condoms, tunataka dawa. Sisi katika kaunti yetu hatuna maji, hatuna barabara nzuri, na pia biashara hakuna, kwa sababu tumenyanyaswa mpaka mtu wa kioski kile kidogo hawezi kupata shilingi 100 baada ya kushinda siku nzima, alafu county officials anakuja anamnyang'anya shilingi 100, ingine inatoka nyumbani.